Alum, jana niliketi chini na huyu waziri wangu huyu bwana Njeru na PS wake na watu wa housing, tumekubaliana vile hiyo program itaendelea. Ili tuhakikishe ya kwamba tunataka vijana milioni moja Kenya wapate ajira. 1 million young people in the Republic of Kenya will work under the affordable housing plan. Na tumeweka mpango hiyo sawa sawa. Tayari saa hizi wale vijana wanafanya kazi katika hiyo mpango wamezidi 1,050 as we talk. Almost 50,000 young people are working in the affordable housing program. Our plan is that 1 million young people must work in that plan. Ndio ile shida tuko nayo ya ajira. Watu wasiwe wanatoa pesa, wanajiingiza kwa ufisadi kwa sababu nafasi ni chache na watoto ni wengi. So we want to make sure that we moderate that program.